Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Ninawakaribisha tena kwa ibada ya siku ya leo. Kama vile mnajua inaitwa The Hours Come. Inatoka kwa kitabu cha John 4:23 ambapo Biblia inasema ya kwamba wakati unakuja na wakati ndio huu ambao waabudu halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Ungana nasi pamoja kwa ibada kutoka mwanzo hadi mwisho na ninaamini ya kwamba utabarikiwa. Amen. Funga macho tuombe. Mfalme wetu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye upendo, umejawa na huruma na hauna mfano. Tunakuabudu na tunakutukuza siku ya leo kwa maana wewe ni Mungu mwema, usiyeshindwa na jambo lolote. Tuendapo na kuanza ibada ya siku ya leo, Yesu tunakualika uwe pamoja nasi. Tukikuabudu, nena na mioyo yetu, walio chini wakainuliwe, wanaotaka baraka wakabarikiwe. Katika ibada ya siku ya leo tukaone miujiza Bwana ikitendeka. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Amen. Heaven.
utukufu na kuabudu Bwana nina kuabudu Simba wa Yuda nina kuabudu Bwana Yesu na nina kuinua Bwana wa mabwana nina nina kuinua Yesu wangu nina kuinua Bwana nina kuinua maana kuna kama wewe Bwana nina kuinua wana wangu nina nina kuinua usiyeshindwa na lolote Bwana kuabudu Bwana wangu Yesu nina nina kuheshimu Bwana kwa matendo yako Bwana nina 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 kuheshimu Bwana Yesu wangu Bwana nina nina kusujudia Bwana kwa wewe nina, nina, nina kusujudu Bwana nina, nina kuhimidi kuhimidi Bwana Yesu nina, nina kuhimidi hakuna kama wewe Bwana Yesu nina kuhimidi Bwana Bwana wangu nina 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 kuhimidi umenitoa kwa aibu Bwana nina kuabudu Bwana Yesu Bwana nina nina kuabudu Bwana Yesu wangu nina nina kuabudu Yesu wangu nina nina kuabudu Bwana Yesu nina kuabudu Bwana Yesu wangu nina kuabudu. Nina kuabudu Bwana wangu sina mwingine Bwana. Nina kuabudu sina mwingine Bwana wewe ni ngao yangu Yesu. Wewe ni jiwe la pembe nani kama wewe Bwana nina nina kuabudu Bwana Yesu wangu naungana na malaika Bwana wangu nina kuabudu Yesu na kuabudu wewe nina nina kuabudu Yesu wastahili Bwana Yesu wastahili ewe Bwana Yesu wastahili ewe Bwana kupokea utukufu
utukufu. Bwana Yesu kupokea heshima zote, nani kama wewe kupokea utukufu. Bwana kupokea, kupokea, kupokea Bwana, kupokea utukufu. Oh Yesu ku, yeah, Bwana, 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 kupokea Bwana Yesu mamlaka na nguvu wastahili Bwana ku utukufu. Bwana kupokea utukufu, nani kama wewe Bwana, nani kama wewe wastahili Bwana Mungu wa miungu, hakuna kama wewe hili Yesu, hauna mfano Bwana, ulishinda kifo na mauti, wastahili kupokea Bwana Yesu. Wewe ni mwanaume wa wanaume wote, wastahili kupokea utukufu wote Bwana Yesu. Bwana kupokea utukufu, ulishinda mauti Bwana, wastahili kupokea, wastahili kupokea, kupokea utukufu. Naimba sifa zako milele Bwana, kupokea kwa kiti chako cha enzi utukufu Bwana, uliyeketi juu sana, pokea Bwana utukufu. Bwana Yesu wangu, Yesu wa milele, kupokea Bwana utukufu wote Yesu. Bwana ninakuabudu, wastahili kupokea heshima na mamlaka, sote ni zako Yesu, kupokea. Milele na milele na milele, kupokea utukufu leo, kesho na milele, Mungu wangu, kupokea utukufu Yesu wangu, kupokea utukufu. Bwana wangu, wastahili wewe kupokea heshima na mamlaka, kupokea. Thank you Jesus. Mwenye utukufu, mwenye heshima yote ni Bwana Mumba. Mwenye utukufu, mwenye heshima yote ni Bwana.
yote yanayewezekana. Alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana Yesu yanawezekana. Alipo Bwana Yesu yote yote yanawezekana, alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana Yesu yote yanawezekana, alipo Bwana, Bwana yote yanawezekana. Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho wa Bwana yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho wa Bwana yote yote yanawezekana, yote yanawezekana, yanawezekana. Alipo Roho, Roho yanawezekana. Yote yanawezekana, yote yanawezekana, yanawezekana. Alipo Roho, yote yanawezekana. Alipo Bwana, yote yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana Yesu yote yanawezekana, alipo Bwana Yesu yanawezekana. Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Bwana Yesu yote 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 yote, alipo Bwana Yesu yanawezekana. Kwa hilo jambo lililo ngumu, alipo Bwana Yesu yote yanawezekana, alipo Bwana Yesu yanawezekana. Alipo Bwana Yesu yote yote yanawezekana, alipo Bwana yote yanawezekana. Kwa hiyo ndoa yako, alipo Bwana Yesu hakuna jambo lililo ngumu, na kutabiria, alipo Bwana yote yanawezekana. Kwa hilo jambo ngumu, alipo Bwana
alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yote yanawezekana. Kwa huyo ugonjwa wako alipo Kristo Yesu yote yanawezekana, alipo Bwana yote yanawezekana, yote yanawezekana, yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Bwana Yesu yanawezekana, yote yanawezekana, yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, yanawezekana. Yote yanawezekana, hakuna jambo lililo ngumu la kumshinda Yesu, hakuna jambo lililo ngumu la kumshinda Yesu, hakuna jambo lililo ngumu la kukushinda Yesu, hakuna jambo lililo ngumu la kumshinda Yesu, hakuna jambo lililo ngumu la kukushinda Yesu, hakuna jambo lililo ngumu, oh, hakuna jambo lililo ngumu kwa Yesu, hakuna jambo lililo ngumu kwa Yesu, oh, kukushinda Yesu, hakuna jambo lililo ngumu la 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 kukushinda Yesu, hakuna.
Bwana, lako kushinda Bwana. Hakuna jambo la kukushinda Mungu wangu. Hakuna jambo la kukushinda Bwana. Wewe ni mwenye nguvu sana Yesu. Mamlaka yote ni yako Yesu wangu. Ninakuabudu kwa ukuu wako maana hakuna jambo. Hakuna jambo Bwana. Mawazo yako sio kama yetu Bwana. Oh, hakuna likushindalo Bwana Yesu. Hakuna jambo lililo ngumu la kukushinda. Hakuna jambo lililo ngumu la kukushinda Yesu. Hakuna yote yawezekana kwako, yawezekana kwako Bwana. Hakuna jambo gumu kwako Bwana. Yote yanawezekana kwako. Hakuna jambo la kukushinda Yesu. Hakuna jambo lililo ngumu la kukushinda Yesu. Hakuna jambo lililo ngumu Bwana la kukushinda Yesu. Mawazo yako sio kama yetu. Vitani vyako Bwana hakuna jambo gumu kwako. Vitani vyako sio vyangu Bwana. Hakuna jambo lililo ngumu la kukushinda Bwana Yesu. Hakuna jambo lililo ngumu la kukushinda Yesu. Sisi wanadamu tumeshindwa. Hakuna jambo lililo ngumu la kukushinda Yesu. Mali tumefika mwisho, hakuna jambo lililo ngumu Bwana la kukushinda. Wanadamu wameshindwa, lakini hakuna jambo lililo ngumu la kukushinda Yesu. Una macho makali Bwana, unatufundisha Bwana kupigana vita. Hakuna jambo usiloweza Bwana. Hakuna jambo lililo ngumu kwako Bwana. Yote ninakuachia Yesu wangu. Hakuna jambo Bwana lililo ngumu kwako la kukushinda Bwana Yesu. Hakuna usiku
usiloweza. Yote yanawezekana kwako. Hakuna usiloweza, kuna usiloweza. Wanadamu wameshindwa lakini Yesu wa. Ni jambo gani ngumu kwako Yesu? Hakuna Bwana, hakuna Yesu. Ni jambo gani ngumu kwako Bwana Yesu? Yaliyoshinda wanadamu kwako ha? Hakuna Bwana usiloweza, hakuna usiloweza. Vita vyetu Bwana tumeshindwa wewe ha? Hakuna usiloweza Bwana, usiloweza. Marafiki wameshindwa lakini wewe hai. Hakuna Bwana usilo. Oh Bwana, hakuna usiloweza. Bwana, hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Ni jambo gani ngumu kwako Bwana Yesu? Hakuna. Oh Bwana Yesu, Bwana Yesu. Wanadamu wameshindwa lakini wewe Bwana Yesu. Warafiki wakishindwa wewe Bwana uwezi ukashindwa. Tulioko hakuna Bwana, hakuna Yesu wangu we, kuna usilo. Unaweza yote, hakuna usiloweza. Unaweza kuokoa watu Bwana, hakuna usiloweza. Kuponya magonjwa yaliyoshinda wanadamu, kuinua watu Bwana wako, hakuna. Hakuna Bwana Yesu. Kuponya magonjwa yaliyoshinda wanadamu, wapatie watu wako tumaini wa kuimbia tena Bwana. Hakuna usiloweza Bwana. Kufanya ishara na miujiza kwetu Bwana Yesu. Hakuna Bwana Yesu usiloweza. Hakuna usiloweza. Kupatia wasio na tumaini tumaini. Hakuna Bwana Yesu. Bwana Yesu, hakuna Yesu. Inua sauti yako, mwambie Bwana, uniwezeshe Bwana. Ninajua ya kwamba yote yanawezekana kwako Bwana. Kupatia wasio na tumaini tumaini Bwana. Kupanguza watu wako machozi Bwana, unaweza Bwana.
Unaweza hata kupindua Bwana hatima za watu wako Bwana zilizopokonywa. Bwana tunasema yote yanawezekana kwako. Kimbilio letu ni wewe Bwana usiyeshindwa na lolote Bwana. Hakuna usiloweza. Unaweza kuwa unatazama ibada ya siku ya leo na uko na jambo ambalo unasikia ni ngumu katika maisha yako. Umejaribu kutafuta msaada kwa wanadamu, umekosa, umetafuta msaada kwa watu ambao ulifikiria wanaweza wakukusaidia. Unaweza umekuwa umekimbilia watu wakakosa kukusaidia. Nimekuja kukuambia ya kwamba yupo mtu mmoja, yupo Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Hata katika hilo jangwa lako, Mungu hawezi akakuacha peke yako. Katika mawimbi makali unayopitia, Mungu hawezi akakuacha. Katika hiyo njia tata unapofikiria uko peke yako, Mungu hawezi akakuacha hata kidogo. Nimekuja kukutia moyo na kukuambia yupo Mungu anayeongoza hatua za watu wake. Yupo Mungu ambaye anasema niita wakati wa shida na nitakuitika. Yupo Mungu ambaye anasema nililie na nitasikia kilio chako. Yupo Mungu ambaye anasema niko mlangoni ninabisha, ukinifungulia nitaingia na nitakaa na wewe. Yupo Mungu ambaye anasema ni wa milele, yeye ndiye mwanzo, yeye ndiwe mwisho. Anasema hata kuacha wala kukupungukia siku yoyote. Yupo Mungu asiyeshindwa na jambo lolote. Siku ya leo ninakuja kukuambia ya kwamba muaminie na umtumainie huyo Mungu. Hata kama giza ni nyingi sana, hawezi akakuacha kwa hilo giza. Yuko pamoja na wewe hadi ukamilifu wa wakati. Hata kuacha wakati hata mmoja. Ninaamini umebarikiwa katika ibada ya leo. Ninataka tukaombe pamoja, alafu amini Bwana anaenda kutenda jambo lolote hilo ambalo unafikiria ni kwazo ama ni mzigo kwako. Mungu anaenda kutenda katika maisha yako. Anaenda kupeana urejesho katika ndoa yako, anaenda kurejesha biashara yako, anaenda kukupea tumaini, anaenda kufungua macho yako ya rohoni, anaenda kufungua mawazo yako, anaenda kuachilia kibali katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Hautatembea katika maisha ya kukataliwa tena. Hautatembea katika maisha ya laana tena. Hautatembea katika maisha ya vita tena. Bwana Yesu anaenda kuinuka na ataweza kupigana na maadui zako, wale ambao wanapigana na maisha yako. Biblia inasema ya kwamba watakuja na njia moja lakini wataondoka kwa njia saba katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu mwenye vita, tunakualika hapa siku ya leo. Umesema ya kwamba ni jambo gani hilo ambalo uwezi, Bwana wa mabwana? Tunakutukuza katikati ya ibada hii mfalme, na tunakualika katika maisha yetu Bwana, katika kupungukiwa kwa mawazo yetu Bwana, katika kupungukiwa Bwana kwa imani yetu Bwana. Tunakualika katika maisha yetu Bwana, ili ukapate kuwa nuru ya maisha yetu Bwana, ili ukapate kuwa macho yetu Bwana. Wakati hatuoni njia mfalme, ongoza hatua zetu katika jina la Yesu. Pigo za maisha zinaweza kuwa zimetutoa katika mapenzi yako, lakini siku ya leo Bwana, kwa neema yako Bwana, tunasongea kwa kiti chako cha enzi, ili Bwana ukapate kuona huruma na maisha yetu Bwana. Tushike mkono Bwana na uongoze hatua zetu, mahali ambapo tuliacha njia zako Bwana. Tunarudi mahali pa msalaba. Tunarudi mahali pa msalaba Bwana. Hebu Bwana na ukatuhurumie, na damu yako ikatusaidie. Damu yako ikanene mema kwa huyu mzee. Damu yako ikanene mema kwa huyu mama. Damu yako ikanene mema kwa huyu kijana. Maisha ya watu wako wakakombolewe katika jina la Yesu Kristo Bwana. Yeyote Bwana ambaye anaona hakuna tumaini tena Bwana, leta tumaini katika jina la Yesu Kristo.
hizo Bwana. Watu ambapo Bwana wanalia wakisema wamekufa, moyo waoni kesho, wakati giza iko mingi sana Bwana, hapo Bwana ndipo unakuja na unatupatia nuru. Angaza katika maisha yetu Bwana, angaza katika njia zetu Bwana. Giza likaondoke Bwana ukaingie, giza likaondoke Bwana ukaangaze nuru yako, katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tunakupatia Bwana kipao mbele katika maisha yetu Bwana, ili ukaweze kututangulia Bwana. Enda mbele yetu Bwana, enda mbele zetu Bwana, yanyooshe mapito yetu Bwana, katika jina la Yesu. Tengeneza njia mahali hakuna njia Bwana, katika jina la Yesu. Kama vile wengine umetutoa mbali, umetupatia ushuhuda Bwana, patia yule mtu ambaye ameungana na sisi kwa ibada, mpatie, muonyeshe njia. Tengeneza njia katika ndoa yake, kwa watoto wake Bwana, kwa biashara yake Bwana, kwa maisha yake ya wokovu Bwana. Akawe amepaa, akae Bwana kama yule ambaye amepandwa katika kando ya mto, katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba wanaokutegemea Bwana hawataaibika. Tunakupatia shida zetu zote, mahitaji yetu yote, mioyo yetu Bwana, ukatutawale, maana hatuna Mungu mwingine. Wewe ndiwe Baba yetu, tegemeo letu ni wewe. Biblia inasema hapana Mungu mwingine kando na wewe. Miungu mingine ni kazi ya wanadamu. Peke yako Bwana utabaki kuwa Mungu. Tunakubariki Bwana na tunakuinua, maana unatawala, na ni katika jina la Yesu tumeabudu na tumeamini na kwa amen. Kama uko hapo na unajua umjampatia Yesu maisha yako, hii ni fursa nzuri. Biblia inasema ya kwamba kumpokea Yesu Kristo ni sasa, sio kesho, kwa sababu hakuna ajuaye kesho yake. Maisha yetu yako katika mikono ya Bwana. Kama unataka kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, omba ili ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na ninakutaka Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nimeokoka na nimekupokea wewe kama Bwana wangu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo Bwana, ongoza hatua zangu na uniondolee marafiki ambao wananiongoza katika njia za uovu. Nisaidie na marafiki ambao watanisaidia katika njia za kweli za uzima, ili Bwana nisikose kuona ufalme wako. Bwana nisaidie nikakae katika wokovu, na unipe nguvu nilete wengi kwako, ili niwe baraka kwa ufalme wa mbingu. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeokoka na nimeamini. Amen. Kama umeomba hilo ombi, Bwana Yesu akubariki. Ile ambalo naweza nikakushauri, tafuta kanisa ya kiroho, mahali ambapo wapendwa wanakusanyika kila mara wakiomba na kutafuta jina la Bwana. Hakuna raha katika ulimwengu. Watu wanaweza wakadanganyana, wakiona, wakionyeshana vile ulimwengu una mazuri, lakini baada ya mazuri ya ulimwengu kuna kifo. Lakini uzuri wa kwa Kristo Yesu ni baada ya kifo, ama baada ya maisha haya, kuna uzima wa milele. Ungetamani nini? Ungetamani raha na kifo, ama ungetamani kuishi maisha ya Yesu na maisha ya milele na milele? Tafuta marafiki, tafuta kanisa ambayo itakuongoza katika njia za Bwana, watu ambao watakuongoza ukae katika Kristo, na Bwana Yesu atakubariki sana. Yeyote ambaye amekuwa akiungana nasi kwa hizi ibada, Bwana Yesu akubariki. Kuna watu ambao wamekuwa wa baraka katika hizi ibada. Wengine wamekuwa wakiulizia tumepotelea wapi.
Bwana Yesu awabariki sana. Tumerejea mambo ambayo tunabeba ni mengi. Tuko na recording za album na tuko na mikutano mingi ambayo tumekuwa tukihudhuria. Saa zingine tunakosa nafasi ya kurekodi, lakini Bwana Yesu ni mwema kila wakati. Ukitaka kuwa baraka kwa hii huduma ya The Hours Camp, tafadhali jaribu ukibarikiwa you share to one or two people. Hiyo ndo ombi langu. Ujaribu, you share, call people to come and listen and to see what the Lord has done. Kwa sababu hii ni ibada kama zile zingine. Unaweza ukaiangalia mara ukaiangalia mara kwa mara. Wakati unapoomba, wakati unaposoma Biblia, wakati unapofanya kazi zako za nyumbani. Fanya The Hours Come, kipindi chako ubarikiwa na uinuliwe. Bwana Yesu awabariki. Tupatane ile Thursday ingine inakuja, na Mungu awabariki. Follow me on Facebook, follow me on TikTok, follow me on Twitter. I may the Lord bless you abundantly. Say hi to your friend and make sure you share to them. Na usalimia mtu, mwambia amesalimiwa na Rosemary. Amen. Bwana Yesu awabariki.